Lupa in the man of Soga one weapon. Chenda Katunism Mukaga. Open the new Java Soga. Put it to Kureta. Endigito. Wembula ganeyo mundigito Endigito yabu soga wana FM Wembula pembule Hende kwa mchisawa chobu kembe Hende kudomwe zinga ina December Uwomwa kaku no ku no ku no Nimo leto wana bukwetega Obubandana mundigitona Ati nkobye Wembulana mpembulana Okwiki nasi njimtu wa mlagu mkoku wa Uganda Endigito yabu soga wana FM kutusu waku.